Njanji wetu na waomba kwa unyenyekevu. Kenya watu wako willing kuongozwa na Abraham Kithure Kindiki. Na Abraham iko kwa Biblia. Na Abraham ni mtoto mnyenyekevu. Kindiki ni mtu anasikiza kila mtu. Kwa hivyo kitu naomba manjanji wetu ni muachane na Gachagua. Gachagua analia. Ae nda ameisi kutembelea bwana yake akiwa njera. Umeona machozi ya nda. Kwa sababu zii ya uongo. Ile ya waifu ya Gachagua ile ni ya kutuchezea. Ruto mwenyewe alikuwa anaenda mpaka Hegi. Uliona Mama Rachel akilia. Unaona Margaret Kenyatta akilia. Machozi ingine wachane naye. Sisi kitu tunasema ni hivi. Koti wachilia Kindiki. Mbunge imesema. Seneti imesema, wanaisi wanasema. Na hata wale MP walipigia Gachagua kura. Wenye walisema wanamusapoti. Awasapoti Gachagua kwa sababu wako na haja na yeye. Wanasapoti Gachagua kwa sababu ile resources yalikuwa nazo za deputy president. Ndizo alikuwa anawaumiza nazo huko nyumbani. Mimi nilisema sitawahi samea Gachagua. Kwa sababu kila siku anatuzi Kinoti. Kwa sababu ile 200 million. Kinoti ile kazi yeye alifanya. Kinoti alifanya kazi kwa uaminivu, kwa kusimama na katiba ya Kenya na kuheshimu mkubwa yake. Ndiye alishika hawa. Sasa imetheka anazunguka huko Meru, Lentore. Akituzi Kindiki, akituzi president. President alipea metheka kazi, akakuja akatuzia mavi ya kuku. Yani unaambiwa bandala uongeze mbolea yako kidogo, uletea wa Kenya, wa unawaletea ile itaharibu iwapee hata ugonjwa. Sasa ndio tunaona hata kutuzi Ruto za ingine tumpe na vazi. Na nataka kuambia Wakenya tuacheni wengine. Sisi tulikuwa opposition. Nyinyi mulipigia Ruto kura. Kwani atafanya kazi yaje kama ajatoa uju anaharibu biashara, ajatoa uju anaharibu kazi. Kama Ruto ni mbaya mungoje 2027 tumtoe makosa. Lakini hatuwezi kuwa kila siku ni wimbo moja ya Gachagua. Gachagua azitolewe. Kithure ametoka Mount Kenya. Na Gachagua ametoka Mount Kenya. Na mimi ile kitu najua. Saa hii, Kindiki akipewa nafasi. Walemavu watapata haki yao. Kila mtu atapata haki yao. Na ndio nataka kuambia huyu komandanti wa college ya Kiganjo. Anaitwa Nyale Munga. Nyale Munga na wewe wacha upuzi bwana. Sisi, si watu wa kuogopa tu komandanti. President ndiye amekupea ka komandanti hapo. Saa hii ukienda hiyo college. Hakuna askari ambaye anataka kufanya kazi na huyo mtu. Juu ya kivuri. Sai unalipa mambuloga. Wewe ni komandanti gani unalipa mambuloga yao anatunji kanja? Kanja ni mzee wa heshima. Kanja si wa kina Gachagua na hata kama ni wa kina Gachagua wewe ni nani? Nataka kuambia Nyale tunakujua. Wale mambuloga unatumia pesa ndio wao wanatuzi kanja. Nitakuwa nakunjibu mimi mwenyewe. Na nataka Nyale uniangalie. Sisi hatujakuja Kenya kuzaliwa kuogopa tu komandanti. Komandanti ni heshima. Kama utapewa ofisi yako heshima. Na ile ukabila uko naye. Juzi watu walikuwa wanapewa promotion. Tuambia ni nani ulipea kutoka Kisumu? Ni nani umepeana askari kutoka Eldoret? Ni nani askari umepeana kutoka hapo mahali huko? Umepeana wa kutoka hiyo ukabila ndio hatutaki. Nataka kuambia Kanja. Wewe mimi ndio nakuambia na mimi ndio naambia askari yote. Mwambie Nyale. Huyo commandant wa college. Akome na kama ataendelea kulipa mbuloga. Mimi ndio nitakuanua wewe. Ulikuwa hapa kwa ofisi hapa ulikuwa ndikuota hapa. Unajua vile ulifanya hakuna askari hata mmoja anatakanga kusikia. Na niambie rais. Mheshimiwa rais. Shinda ile tuko naye ni watu wale wanataka kugombana na wale wanakufanyia kazi. Na niambie Kanja mimi kama Makarina. Mimi kama mtu ambaye anatetea haki za watu. Natafuta yule askari alikatwa mikono. Natafuta yule askari alikatika mikono. Dioneze yule komandanti anaitwa Nyale. Anaitwa Nyale nani injini ingine hii? Munga huyu. Mtu takataka huyu. Hakuna mtu anakuogopa. Uwezi kuwa wewe unagombaniza serikali. Hatutafanya kazi. Serikali unawaambia hata watoe picha za ati wewe. Ndio ulikuwa unataka kuwa NG. Ofisi zingine ziziwekwe kwa NG. Kwa sababu ni Kanja. Na naambia Kanja. Naambia Kanja, president ana ukabila. President apigani na mtu yoyote anatajwa na Gachagua. Yule mtu alikuwa anapiganwa na yeye ni Gachagua kwa sababu ya tabia yake. Kwa hivyo ambia yule commandant kama ulishindwa na Kanja akachukua kiti ya NG, alichukua njua kona capacity na kona uwezo. Na sisi hatuwezi ogopa mwanaume.
Nilisikia unasema nikiongea, wewe hakuna kitu unaweza nifanya wewe. Sukuma namba yako huko kwa recruitment. Koko! Wakitireni unawaleta huko tunafanya nao kazi njuu askari wengine na simu security yetu. Lakini huyu Nyale nataka kuomba intelligent, nataka kuomba wale wanachunguza. Yeye Nyale Munga ndiye analipa mbologa wa kuendelea kutuzia NG. Ndiye atuharibia NG na Mount Kenya. Tuwe sisi mlima, mlima tu inaendelea na ukabila. Na nataka kuambia kanta fanyia watu kazi vile unafanya. Kisumu, Mombasa, where you are trained. Ulikuwa mjezi uzi kama ingo. Hii kama ndrati gani. Na tunaomba koti zetu. Tuachililieni mtoto yetu apishwe. Tufanye kazi. President, tuko na wewe. Makelele hii ya sura ni siku tatu. Na nataka kuambia president. Tukiwa na Kindiki. Tukiwa na Kanja. Tukiwa na Martha Koome. Nawe Martha Koome, sikiza Ruto. Sikiza president. Raila alisema tusikize president ndio Kenya isonge mbele. Usikai vivi. We ni sisi yetu bwana. Sikiza ile njia tunaenda. Tuko na Kindiki. Deputy president. Tuko na Kanja. ING. Kinoti naye, kinoti voma ndizi yae, mpaka president ya mtafutie. Mahali ataka njuu yule mtoto alitolewa, ana makosa yoyote. Alitolewa njuu ya kina hao, unaona hao, huyo komandanti, huyo anapigana na kila mtu. Asante, nakuja kuwaelezea kuhusu huyo komandanti. Vizuri, na haya komandanti, enda mahali unataka ni mini mezema. Wewe ndi unalipa mbloga, na hiyo kukukomandanti yako, mi ndio komanda. Ndio nimekubalia leo kefa, eh?